Kodwa uma ngithi uma ngingibhuti uSimo. Hata nilikuwa nataka kupigia simu. Nikukumbushe kulikuwa na mkutano. Oh, kulikuwa na mkutano. Hilo najua. Alafu nikuulize, unafikaje mapema hivi? Kwani ofisi ni yako? Sikuliza na boss akatuambia tukuje hiyo masaa. Kwa hiyo masaa. Hivyo ndo akasema. Sasa sikia. Ah, jina langu naitwa Sera, sio Siki. Nimemaanisha secretary. Ama sio secretary. Ama ulishapiga kalamu. Mbona hiyo magazine sina? Ilikuwa tunangoja hilo. Najua unangojaga tu mtu kazi. Au unangoja kufutwa ama unangojanga nifurahie kufutwa? Najua utafurahia sana nikifutwa kazi. Bora nifurahie. Hii ni kazi yako. And by the way, unapata more salary kuniliko. That's why unafika fika mapema, ofisi kama ni yako. Ah, sio hivyo. Tulitwa na bosi wa masaa. Tukuje kwa mkutano. Sasa tunaona hata dressing code inasema umekuja meeting. Nilifaa kuvaa hivyo. Sasa nikuulize, ofisa. Hivyo ndio umekuja kwa mkutano? Kwani nakaa sijafika? Aki si ungetafuta hata ka dress ama ka chuka skati kazuri tu. Nakuuliza hii ndio mara yangu ya kwanza kukuja hapa kwa hiyo ofisi. Nakujanga tu nilikuwa nimevalia official. Hii ni weekend, it is a Saturday and you know what Saturday means. It is a festive season. Ungetafuta tu kawaida. Hata ngezi ungevaa vest. Kwani ni ajabu? Kwanza leo ni nini? Leo ni Saturday siku ya naweza itiwa bashi anytime. Cheki. So ukitwa bashi utaenda. Mara hiyo hiyo kwani kuna kupoteza time. Kai jamani. Sometimes sijaribu kuwa serious. Tulikuwa kwa mkutano, ungekuwa wewe unaona mimi nacheka, wewe ukiniangalia. Ama unajaribu kumaanisha nini? Kwanza nimesikia hapo hivyo umesema ati ningevaa kuvaa nguo. Kwani niko uchi? Hebu niangalie vizuri from top to bottom. Niko uchi? Alafu acha sasa zingine maziara na kuongea mtu azieleweki. Nimevaa nguo na sema eti nakaanikaa. Kwanza umesema nakaanikaa sijafika. Ningejaribu kuvaa nguo. Unajua kuna venye hapo kati yako kwa una kaka ambaye it's like a producer. Sio ipanda ngazi mshuka, sio hivyo. Sio tuko jipo sauti kati. Alafu nikuulize kwanza ni relax nimepigia makelele hata sijui kani nimefika. Nikuulize huyu boss alisema tufike hiyo time na yeye mwenyewe hajafika. Si umpigie simu mwambie kuje kwanza mkutano ama niende sasa hivi. Okay, nitampigia tu simu kuje kidogo. Hapo utaenda. Na si eti hope nikipata simu ama nikipigia mwenyani confirm ya chenye na ngoja. Not so good. Please naomba usiende, na kuomba tungoje tu mkutano. Kwani hapa ni shule? Tumenibembeleza. Nikitaka nitaenda tu kwanza alikuwa acha ni confirm. Eni aje mwasi epiti sana. Atibash. Wacha. Plus gani hiyo? Raisamo. Ho ho ho. Kwa mmoja. Magetha gani? Sai sai. Yes, unajua bachi yetu fanyika kaa mimi siko. Na nipatie dati ni wacha nipande mati nikuja tu sai sai. Mara ile hiyo. Akipenda pati kama kuja kupambana na hali yako. Damaris. Damaris. Oh, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, like and share. Na ukitaka kupata the next episode, make sure umebonyeza ile kitu inakaa kengele. Yaani umeifinya. Yaani umefanya nini? Hiyo kengele umeguza. Finya. Kabisa. Kamili. Lakini usisahau kufanya nini? Kusubscribe. Hiyo ndio muhimu.